Karibuni sana wadau wetu wa JC Swahili Movies. Hii ni safari ya mwisho ya Chief Hassan, sehemu ya 9. Baada ya kuwaletea mkasa mzima wa Chief Hassan, watu walikuwa wanaulizia sana. Sasa tunaendelea. Baada ya kupenya ndani kabisa ya jumba la kifalme, Jabiri alisimama mbele ya chumba cha mwisho. Moyoni mwake hakukuwa tena na uoga wowote, kulikuwa na dhamira tu. Alipoingia ndani, alikuta kile alichokuwa amekitafuta tangu safari ianze, dawa ya baba yake. Dawa ile haikuwa ya kawaida, ilikuwa imehifadhiwa kwa ulinzi mkali, ishara kwamba ilikuwa na thamani kubwa kuliko dhahabu. Jabiri aliichukua kwa uangalifu, akaishika kwa mikono miwili na akaiangalia kwa muda mfupi. Ndani ya moyo wake akasema kimya kimya, baba, nakuja. Wakati huo tayari kulikuwa kumekucha asubuhi. Mwanga wa asubuhi unaonekana, lakini Jabiri hakutaka kusubiri hata sekunde moja zaidi. Hakumwambia mzee, hakumwambia ndege, hakukuwa na maswali tena. Alitoka haraka ndani ya jumba, akachukua farasi na akaondoka mbio, akikatiza njia ya msitu, akiwa na dawa ya baba yake mikononi na hatima yake mbele yake. Ndege na mzee walianza kumtafuta kwa haraka, lakini hawakumuona mahali alipokuwa. Ukimya ule haukuwa wa kawaida. Mzee akasimama ghafla, akanyamaza, kisha akafunga macho yake polepole. Akavuta pumzi ndefu, kana kwamba anaisikiliza dunia nzima. Baada ya muda mfupi, akafungua macho yake na kusema kwa uhakika, Jabiri yuko njiani tayari. Anakatiza msitu sasa hivi, akiwa na dawa ya baba yake. Ndege akamuelewa mzee, akasema, basi twende. Mzee akaendelea kusema, hatutamzuia, tutakuwa tunamwangalia kwa chini. Akaelekeza mkono wake mbele, kuelekea mbali. Huko ndiko kulipo daraja pekee la kuvuka eneo lote la ufalme wa Robert. Lazima apite hapo, hatima yake itampitisha. Ndege akapanua mabawa yake na kwa pigo moja akapaa angani. Waliruka juu ya msitu mzito, macho yao yakimfuata Jabiri aliyekuwa anakimbia chini akiwa juu ya farasi, akikatiza miti na vichaka bila kusita. Chini, Jabiri hakuwa akijua kuwa bado alikuwa analindwa. Alijua jambo moja tu, muda ulikuwa umebaki mchache kufika kwa baba yake. Kila pumzi ya farasi, kila hatua aliyopiga ilikuwa mbio dhidi ya kifo cha baba yake. Walipokaribia mlima ule, upepo ukawa mkali zaidi, mwanga wa jua ukigusa vilele vya miti. Daraja lile lilionekana kwa mbali, likining'inia juu ya korongo refu, kama mpaka kati ya maisha na mauti. Mzee akamtazama Jabiri kwa chini, akasema kwa sauti ya chini sana, akivuka hapo, hatima itakuwa imechagua. Ndege akapunguza mwendo wake angani, wakijiandaa kushuhudia tukio ambalo lingeamua mwisho wa safari ya Chief Hassan. Porini, Jabiri alikuwa anakimbia kwa kasi juu ya farasi wake, akikatiza vichaka na miti bila kuangalia nyuma. Dawa ya baba yake ilikuwa salama mikononi mwake, lakini moyoni mwake hapakuwa na amani. Kila pigo la kwato za farasi lilikuwa kama sauti ya muda unaomkimbiza. Alipokuwa anakimbia, mawazo yake yalikuwa mbali. Alikumbuka sura ya baba yake, Chief Hassan, siku ile alipomwacha milimani. Alivyokuwa amedhoofika, pumzi nzito, macho yaliyojaa maumivu lakini bado yakiwa na imani. Maneno ya baba yake yalikuwa bado anayasikia kichwani kwake, safari yako haitakuwa rahisi mwanangu. Hapo ndipo hofu ilipoanza kumwingia zaidi. Akaanza kujiuliza kimya kimya, je, bado yuko hai? Je, nimechelewa? Je, nitarudi nikamkuta vipi? Moyo wake ukapiga kwa kasi zaidi kuliko farasi aliyekuwa amempanda. Hata hivyo hakupunguza mwendo, badala yake akajikaza zaidi. Akamsukuma farasi aendelee mbele, kana kwamba kwa kufanya hivyo angeweza kumkimbiza uoga uliokuwa unamfuata. Kwa mbali milima ilianza kuonekana, na ndipo lilipo daraja kubwa la kuvuka linalotenganisha ufalme wa Robert.
na msitu mkubwa alifika darajani ghafla. Alishangaa kwa mbali kuwaona mzee na ndege mkubwa wamekaa kumsubiria Jabiri. Akasogea kwenye lile daraja, akaanza kuvuka na farasi wake. Kisha wakaonana tena. Mzee akamwambia Jabiri, wewe ni mfalme sasa hivi, tunakulinda, haya tupande. Huyu ndege farasi tutamrudia au nitamtuma peke yake kichawi mpaka kwa Chief Hassan, lakini ili tuwahi tuondoke. Na ndege walipanda ndege mkubwa na safari ilianza ya kwenda kwa Chief Hassan kukatiza msitu mkubwa.